Anaachilia tingatinga la kwanza wapi makofi wananchi. Gusha nioshia kiu tutiri idhite na bere na guithege ya KAUNTI-INI ya Kiambu. Gatagate ka gavana Kimani wa matagi na Atongoria geiti na hitheka. Hede ya ishera ya MUTONGORIA wa furui William Ruto GICIGOINI ya UMBUNGE ya Gatundu ya Rogo. Ririe KURUGURIA tafarira shia farafara odumwe na mae. Thutha wa kuheo kamweke ga kwariria muinge, ambunge matiganite ni mokereire wa matangi na thirikari yake, makiuga niwe muhinga munene hari gukinyanira gwa tabarira cia thirikari nene, makiuga akoretwo akirega kurekereria migunda ya muinge undu umwe na gucerithiria kuhetukia waki wa tabarira ici. Ningekuuliza kwa heshima, uambie gavana wa matangi, ambaye tunafanya kazi pamoja na yeye, afanye approvals, ambazo ni za affordable housing. Kama iko watu wameiba mashamba, lazima warudishe mashamba ya umma. Lakini pia tusiwe na visingizio ya kusitisha miradi ya serikali na kutumia koti ama mahakama ili kusimamisha miradi ya serikali. Lakini pia hata sisi tunataka kuambia governor, Laisa kijenga soko moja, na ye pia umempatia pesa ajenge soko hiyo ingine. Adwa itoto ikareve, tuweke kamo shamanio, governor toto goretie, to put our house in order. Maodo maito magere. Agisho keria bugia ya, wa matagia hinyari hiyo waki watafari rashia nyoba na igyora ushio na dhudha ni ushimu kiruku wa migoda ya muige. Akiuga ni hodhete kuhitana na mikorele ya kita nyoba migoda ine ya adhirikari. Migoda ya hinyari hiyo no ginye shokio. Your Excellency, kila mahali hata tukienda kujenga hospitali, unapata kuna mtu kiongozi wa zamani, mwingine alidanganya watu na matajiri wamenyakuwa ardhi. Kilio yangu imekuwa ni hiyo. Nashukuru vile sasa umepeana nguvu. Watu wetu, county commissioner na regional commissioner, tushikane hivi. Tumalize hii mambo ya wizi. Tuletewa hiyo majina. Mimi kama senator, nitaita huyo kwenye senate, tumuone mchana na arudishie watu wa Kiambu mashamba yao. Akioneka kurakariyo ni NDUGAMANO ya kiuteti KAUNTI-INI no. Ruto ugete gutiri mudu kana kiduge kumuhigiriria gukinyaniria ciiraniro ciake kuri muinge. Akiuria kamishina wa gitaro kia Mount Kenya kuhitana na ici ya migunda. O agiukirira uteti uria uthiite na mbere na gwakiriria KAUNTI-INI no. Mambo ya maendeleo is not negotiable. Development in Kiambu is not negotiable with anybody. Sio kama tunaelewana. Mambo ya maendeleo ni lazima. Hiyo we are not negotiating. Ruto ahinyiriirie waki wa nyumba cia raithi ni ukarugurio KAUNTI-INI ino mweri-ini wa Dithemba. Agietha gavana wa matangi kuhitukia miako iyo. Niguo kuhe mwene kandarathi mweke wa kwambiriria wira wa gwaka. Wale wakora wote ambao wako wanazuia hiyo maneno, watu wamegrab mashamba ya umma, hawa watu wote tutawasafirisha. Na regional commissioner, county commissioner, mushugulikia hiyo maneno. Wa matagi ya koretu wa gukanirira na Atongoria matiganite KAUNTI-INI ino. Ariyama koretu makimwe kuwira kumia kiogona kwa gukinyaniria ciiraniro kuri muinge. Ide hadite na kuga wede kwenye nyo. Ni Atongoria ria gwetete ta edi. Na ria ugite makoretu marogore ili ya kugumia ido cia muinge. Hadu ine haka meme TV kumaitura inire ya kamuagi. GICIGOINI kia UMBUNGE ya Gatundu ya Rogo KAUNTI-INI ya Kiambu. Reto wa ria kwa ne madhio. Dongo.